and gentlemen, leo tumeangukia Buza. Buza kwa Mama Kibonge, kufahamu chimbuko la Mama Kibonge, wakazi wa Mama Kibonge wanaishije maisha yao na kwa nini kuitwa Mama Kibonge. So tutakwenda kufahamu hapa kama kawaida falsafa za mtaa. Jina langu ni Triple J Official. Tunzetu tukapata kufahamu zaidi. Tuko kwa Mama Kibonge hapa falsafa za mtaa. Kama kawaida tunajua kwamba tunatafuta machimbuko ya mitaa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Nimekwambia hata nje ya jiji la Dar es Salaam. So hapa kwa Mama Kibonge, kwa nini kumeitwa kwa Mama Kibonge? Mama Kibonge kwa nini ameti, yani ameiteka huu mtaa wote hapa mpaka watu wote wakipanda vibasa wanakuambia kwa Mama Kibonge. Na so hapa nipo na mashikaji ambao watatupiga nao story kuhusiana na chimbuko la Mama Kibonge. Je, wana kitu gani cha kuweza kuwish kwa Mama Kibonge? Ni vitu gani vya hapa vya kihistoria tunakwenda kufahamu hapa. Bro, mambo vipi? Bwana dada safi, kwema. Kwema, mzima. Mzima. Mimi napenda kujitambulisha, naitwa maarufu Faki Mayembe. Faki Mayembe. Yeah. Hiyo almaarufu kwa nini Mayembe? Hiyo almaarufu Mayembe yani ni ukoo. Eh. Ukoo wa Mayembe. Yeah. Okay, hapa kwa Mama Kibonge una muda gani? Na muda mwingi sana, chini ya miaka mingi sana. So leo wala juzi toka mapoli hapa. Okay, ikitokea labda ofa, unaambiwa kuna piskali inakuja hapa Buza, ufanye kitu chochote ni cha kushangaza ili piskali ya kuelewa, utafanya kitu gani? Kama mfano wake, kama kitu gani piskali, yani kama kuonyesha nini, mfano ajabu. Yeah. Yani mimi nimekuja hapa natafuta labda manzi, natafuta mwanaume. Kwa ufanye chochote cha ajabu mradi mimi ni furahi, utafanya kitu gani? Vingi tu vya kufanya labda. Mfano. Kuonyesha mfano wake. Unaweza kanichekesha mimi. Katabasamu tu lolote, hii mradi wewe ukafurahi. Okay, mimi nanuna, nichekeshe. Wewe unanuna nikuchekeshe. Ipo sasa kukuchekesha nikakushika vile vile ukacheka. Umewini, umewini mpaka nimecheka. Ose, umesema naitwa nani? Mayembe. Mayembe. Okay, Mayembe. Hapa kwa nini kumeitwa Mama Kibonge? Sababu ya hapa kulikuwa na mama mmoja mnene sana. Ndio huyo mama akawa anatumia jina hilo kwa Mama Kibonge. Sasa huyo Mama Kibonge ni mnene sana. Kwa hiyo yani unene wake ulikuwa kama vipi labda mpaka jina lake litawale mpaka sasa? Huyo mama kipindiko cha majumba yalikuwa udongo udongo. Sawa. Sasa unajua nyumba za udongo kipindi hicho milango ilikuwa haina vipimo, ni ya kawaida tu. Sasa yule mama akajikuta ndani asubuhi alivyoamka akashindwa kutoka pale mlangoni. Watu wakatoka huko majumbani na kuja kuita kisanga kama hicho. Kwa maana kuna Mama Bonge kashindwa kutoka ndani. Muona pale kuja pale watu kujazana kutoa yule mama ndani, mbele ndo likachukuliwa jina hilo kwa Mama Kibonge, kwa Mama Kibonge. Ukiachana na umaarufu wake huo wa ubonge mpaka kushindwa kupita katika mlango, ni kitu gani labda ni biashara gani kwa anajihusisha naye hapa? Huyo mama kwa sababu umri wake ulikuwa ni mtu mzima, alikuwa na biashara inayote zaidi na kulimalima tu, kwa sababu huko niendapo kulikuwa na mapoli mengi na yeye alikuwa akitoka huko kwenda zake kwa dona kwenda kulimalima. Kwa hamna biashara inayote alikuwa jengo anajihusisha. Okay, sasa Mama Kibonge kutokana na wewe unene wake. Alikuwa na mume? Ana mume na watoto. Mume wake alikuwaje labda ukatupa mfano? Mume ni wastani tu. Kwani mwili unafikiri unavokuja unakupa taarifa bwana kuja. Kuna mili ya asili, kuna mili kama sasa hivi tunaenda na tamaduni, kuna vidonge. Mtu akataka awe na bantam, imradi nini ukimuona mwenyewe kwanza uogope. Labda kabla ya hapo kuwa Mama Kibonge, kwa hapo na jina baada ya Mama Kibonge? Hapana, yani hao ni watu wa koloni wa zamani waanzishi wa hii Buza. Sasa unajua mtu hata kama alishawahi kutoka katika mji mwingine akaja katika mji kama huu hakuwahi kuwakuta watu. Sawa. Alafu yeye akawa mwanzilishi wa hapo. Ina maana hata kwa vyovyote zidi hapo lazima atabeba jina. Buza na furahi sana nikikosea hivi vitu ninavyoviona. Waga na shumu yani kitu fulani hivi nikiishi huko itakopoa vitu fulani amazing. Umeona kama hivi? Nyuma yangu nakuta vitu fulani amazing mpaka natishika. Okay, tuendelee. Je, kuhusiana na mambo ya mazingira ya hapa labda uchumi wa hapa, nikitaka kwa mfano kuja kupanga huko, hali yake ikoje? Labda vyumba, maisha ya hapa yakoje? Maisha huku ni ya kawaida tu kama tuchukulie sehemu zingine, kwa sababu asilisti unajua maisha siku zote ni utafutaji. Kwa sababu utafutaji unakuja kwa namna ina nyingine, hata kama utawahi kwenda kukaa sijui huko kwa wenzetu huko sijui Sinza, Magomeni, wapi, lakini kama sio mtafutaji hata maisha vile vile utaona magumu. Lakini kama unajitahidi kutafuta na maana hata kokote unaweza ukaishi kwa kutokana na taratibu zako. Ni lifestyle ya wakazi wa kwa Mama Kibonge ipoje labda maisha yao? Maisha yao kwa kifupi ndio kama unavyoyaona kwa macho na kwa jinsi gani unavyoona, kwanza ukiangalia hata mazingira yake kwa sasa hivi kwanza kumejitahidi kuko vizuri na watu wengi wanapendelea kuja kuishi huku. Wametoka watu Gamboni sijui wapi wapi, tunawapokea wageni kuwapangisha majumba huku kutokana na lifestyle ulivyoiona, jinsi barabara ipo, mazingira mazuri.
Sawa. Tuna hizo kota ndani humo zinafanya kazi. Kwa hiyo kwa kifupi hali yetu kwa kwetu huko bado mzuri tu. Oya wewe unajifanya kwamba kwa Mpalange, sio kwa Mpalange, sema kwa Mpalanje. Tukikuuliza kwa nini kwa Mpalange ukashinda kutuambia utakula mijigeji za kichwa. So tukiendelea na falsafa za mtaa hapa kwa Mama Kibonge. Ni kitu gani cha historia labda ambacho kilishawahi kutokea hapa ambacho hamwezi kukisahau? Kwa namna mujibu sisi hatuna historia mbaya, labda kusema labda tuna historia kusema labda kuna vitu vya ajabu ajabu vishawahi kutokea nyuma yake. Lakini historia kwamba tuwezi kuisahau na kumbukumbu yetu katika maisha yetu ya Buza kwanza ni mabadiliko ya maendeleo ya mji wetu. Kwa sababu kipindi hicho cha nyuma kama unavyojua barabara ilikuwa mbovu na watu walikuwa wanaishi katika nyumba za kuchomeka chomeka tu kutoka hapa nyumba mpaka kule mapoli matupu. Sasa mji ulivyobadilika ina maana ni kwetu sisi ni historia tosha na barabara kukamilika kama hivi ni kwetu historia tosha na inatosheleza kwa jinsi kwanza tunaweza kusema kwamba tunashukuru kwa hili. Hayo mangine yajayo baadaye. Lakini kubadilika kwa mji tu peke yake sisi wenyewe kuna utaratibu mwingine unaweza kutoka hapa kwenda Tandika usipaone mbali. Ukatembea hata kwa mguu au kwa basikeli usikutane na michanga labda ukanasa. Hilo ni historia moja tosha sana kwa Buza. Okay, hapa kwa Mama Kibonge usalama upo maana kuna sehemu nyingine ukipita usiku mida kama saa 2 tu. Yaani kama ni mdada imekula kwako. Kama una kisimu chako ujue kina yeye hapa usalama upoje. Ukizungumzia usalama, usalama ni upo kwa sababu usalama pia hata wewe pia ni mwana usalama kama mimi kwa sababu kila binadamu anatakiwa mlinde binadamu mwenzie. Sawa eh? Na ili zoezi la kusema labda unaweza kupita na kisimu mtu akakwapua siji hivi, labda siji akafanya hivi, unaweza kukuta sio mkazi wa hapa. Na siku zote kwa maana nakwambia bwana anaoharibu sio anaokaa hapa. Anaweza katoka huko alikotoka, akaja kufanya tukio huku, akatembea, akaenda kukaa huko anakokaa. Kwa hiyo lakini kwa kwetu huku taratibu hizo sisi hatuna kwa sababu wenyewe kwa wenyewe tunalindana. Na tunajua kabisa kwamba tunaoishi kipande hichi fulani tunajuana. Juu ya baadhi ya watu wanaopita tusiowajua tunawajua lakini wengi tunakuta kukaa hapa na kila mtu anajulikana majumbani kwake wapi. Kwa hiyo hata kama tunamkuta mtu ana tabia chafu kwa mimi machoni mwangu nikamuona siwezi kumwacha. Au siwezi nikalimezea moyoni kwa sababu anaweza kaleta utaratibu ule ukaja ukazoeleka. Na ikawatisha mpaka wageni. Ikawa na wasiwasi kama hivyo hata kukaa huku wapangaji nini kwa sababu asilimia nyingi tunapataga changamoto. Mtu anakuja kama hivyo anataka chumba cha kupanga lakini cha kwanza nakiuliza hicho mimi bwana ni muamkaji wa usiku. Na kama juu ya muamkaji wa usiku huku nakonipeleka naweza nikatoka kweli saa 10. Lakini kama wewe mwenyeji na taratibu hizo unazijua unapompeleka mtu inatakiwa umpeleke sehemu yenye amani na kumuelewesha sehemu yenye uhakika kwamba muda wote unaweza ukatoka na ukaenda kwenye kazi zako. Kwa sababu wewe si mwenyeji na sehemu hii uweze kumpeleka sehemu ukajua kabisa kwamba sehemu hii sio mzuri. Sasa hizo taratibu kama tunavyosemea kwamba kujikwaa kama ni bahati mbaya sio mtu anakusudia akatoka bwana ngoja nikajikwaa. Inatokea tu kama ni kama tatizo tu la kawaida la muda mchache labda ulikutwa tu na upepo huo alafu ni wa watu sio labda uweze kuwajua. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida tu katika mihangaiko yetu na kama unavyojua mwanaharakati kokote kule mambo hayo yapo sio kwamba kwetu sisi tu peke yake. Nadhani umepata mawili matatu, mawili machache kuhusiana na Mama Kibonge na umeelewa hapa kwa wakazi wa Buza kwa Mama Kibonge vitu gani vinaendelea, historia yao na vitu gani maarufu vya hapa. Pia kutokana na Mama Kibonge ndio maana jina la hapa likaendelea kuwepo mpaka leo. Shukrani sana Mayem. Haina shida bana, na mimi nashukuru sana kwa kutembeleeni. Mungu awabariki sana. Muwe mnatembea kila siku na kazi zenu njema. Amina.